Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kuconnect Bluetooth ya simu yako na ya kompyuta yako na kuweza kushare data kutoka katika device moja miongoni mwa hizo device zako, kama ni kutoka katika simu kwenda katika kompyuta ama kutoka katika kompyuta kwenda katika simu. Ni rahisi sana. Just fuata hatua hizi ambazo nitapita katika video hii ili kuweza kufanikisha hilo. Tayari mimi nipo na device zangu ambazo nahitajika kuwa nazo ili kuweza kufanya kitu hicho ambacho ni simu na kompyuta. So nitakwenda katika simu yangu kwanza kuweza kuwasha Bluetooth, then nitaingia ndani ya kompyuta kuendelea na hatua nyingine. So nitavuta simu yangu hapa, nitashusha pazia hili, ndipo ambapo Bluetooth inapatikana katika simu yangu. Nitakwenda nitaiwasha hapa. So utaangalia wewe Bluetooth yako inapatikana wapi katika simu yako, utaenda kuwasha. Kama hutoiona katika pazia hapo, ukiscroll chini hilo pazia la simu yako hapo, basi nenda katika settings, search Bluetooth, utaweza kuipata na utaiwasha. Kwa hiyo Bluetooth yangu katika simu sasa hivi inasoma ipo on. Kwa tayari nitamaliza hapa katika simu kwa sasa hatua hii ya mwanzo. Nitaweka simu pembeni, then nitaingia katika kompyuta yangu. Fuata hizi hatua ambazo nitapita ili kuweza kufanya hivyo na wewe kuweza kushare data kutoka katika simu kwenda katika kompyuta. Katika kompyuta yangu kama nilivyotangulia kusema, natumia Windows 11, ndio ambao nitafahamisha katika video hii jinsi ya kuweza kuconnect Bluetooth baina ya simu yako na hiyo kompyuta yako ambayo unatumia, ambayo ina operating system ya Windows 11. So katika kompyuta nitaenda kuwasha Bluetooth nako. Bluetooth inapatikana wapi? Bluetooth inapatikana chini kabisa huku katika taskbar upande wa kulia. Kuna hizi icon za setting mbalimbali, kuna hii ya battery, kuna ya sound, kuna ya internet. Ukiklik hapa itashuka box kama hili. Hili box ukiangalia hapa kuna wifi, kuna Bluetooth, kuna airplane mode. Kwa kama Windows 11 yako ipo up to date na haina tatizo lolote, hakuna driver elomis, Bluetooth iko fresh, basi utaona hapa inasoma Bluetooth. Kwa utaklik hapa kwa ajili ya kuwasha hiyo Bluetooth na itapiga rangi ya blue kama hivi, ikimaanisha tayari Bluetooth imewaka, lakini not connected, haija connect na device yoyote bado. Kama hutoona hapa kwa kuklik hapa, hutoona hii Bluetooth hapa, una uwezo wa kwenda katika setting ya hiyo kompyuta yako. Mfano ukaja hapa katika search ukaandika setting, then ukaingia humo ndani ya setting. Katika setting utakuja utaingia katika hii option ya pili hapa ambayo inasomeka Bluetooth and devices. Utaklik hapo, itafunguka hapa setting mbalimbali zinazohusiana na Bluetooth, ambapo ya kwanza kabisa ndio ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuwasha. Sasa hivi ipo on kwa sababu tuliwasha kwa kupitia hapa, lakini utaikuta hivi ipo off, utaiwasha hapa on, tayari kwa Bluetooth yako ipo wazi. Kwenye simu Bluetooth umeshawasha na kompyuta yako tayari umeshasha Bluetooth. Kama huioni Bluetooth katika setting yako, basi hiyo window yako inawezekana haipo up to date, kuna drivers zimemiss ama kuna tatizo ambalo utahitajika kuweza kulisolve ili uweze kupata kutumia hiyo Bluetooth katika kompyuta yako. So baada ya hapo tumeshaweza kuwasha Bluetooth zetu mbili zote katika device zetu. Tunakwenda sasa kuconnect device yetu ambayo ni simu katika hii kompyuta yetu. Kuweza kufanya hivyo utakuja hapa katika hii alama ya plus ambayo inasomeka add device, uta click, then itakuja box kama hili la kuweza kuadd device. Kuna option tatu, kuna Bluetooth, kuna wireless, kuna everything else. Sisi tutaingia katika Bluetooth, ndio kitu ambacho tunahitaji kwenda ukifanya. Kama unavyofahamu Bluetooth haiconnectiwi tu na simu, inaconnectiwa na device mbalimbali. Kuna microphones zinazotumia Bluetooth, kuna headphones, kuna controllers hizo mikono ya game ambayo inatumia Bluetooth, kuna mouse, kuna keyboard, kuna vitu vingi. So utakuja kuingia hapa katika Bluetooth kwa ajili ya kusearch hiyo device yako. So kama device yako iko karibu na umewasha Bluetooth katika hiyo device yako, ita search hapa kompyuta yako kuweza kuitafuta hiyo device ambayo ipo karibu. Sometimes inakuwa inachelewa kuja ama muda mwingine haiji. Una uwezo tu wa kwenda katika Bluetooth yako ya simu ukaweza kuizima na kuweza kuiwasha tena kwa ajili ya kuweza kuirefresh, na katika kompyuta yako basi itaweza kuappear. So tutaweza kusubiria hadi iweze kuitafuta hiyo device ambayo ipo karibu kwa ajili ya kuconnect. So naona imechelewa kidogo, wacha tuweze kucancel then turudie tena hizi step. Utakuja hapa katika add device, utaingia katika Bluetooth, itaweza kusearch Bluetooth ambazo zinapatikana ambazo zipo karibu. So ita discover, bado inasumbua. Cha kufanya, ingia katika simu yako, Bluetooth ya simu yako, ingia ndani ya hiyo setting ya Bluetooth ya simu yako. Kwa utaingia ndani ya hii setting ya Bluetooth yako. Kisha fika hapo katika simu nako kuna hii pair new device, lakini huku tayari imeshaweza kusoma. Kwa hiyo tutaselect hili, ndio jina la simu yangu mimi, Pixel 3 XL. Kwa hiyo utaangalia jina la simu yako la Bluetooth yako, kama limesoma hapa uta click kuweza kuconnect. Kwa tayari mimi nimeclick na connect,
na kuna namba zimeniletea hapa ambazo zinafanana na hizi ambazo zimekuja katika simu ili kuweza kupea. Kwa nitakuja huku katika simu yangu, nitaklik hapa ku select, then nitapair, na huku nita connect katika kompyuta yangu. Huku tayari ipo connected, na hata nikiangalia simu yangu ipo connected hii kompyuta yangu ambayo jina lake ni hii desktop 40S7VB7. Ndio jina la kompyuta yangu ambao utaliona hapa, jina la hiyo Bluetooth yako ya hiyo kompyuta. Mimi langu hili hapa ndilo hili ambalo linaonekana kwenye simu hapa, desktop 40S7VB7. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuconnect device yako. Tayari kuna device yetu ipo connected hapa, inasoma ambao ni Pixel 3 XL, jina la simu yangu hii, Bluetooth yangu ya simu tayari nimeshaweza kuconnect. Kinachofuata hapa, kama tayari device zako umeweza kuconnect, unakuwa umemaliza. Kilichobaki ni kuweza kushare tu files na vitu vingine ambavyo unahitaji kushare katika hizo device mbili. Kwa kitu cha mwanzo tutakachoweza kukifanya katika video hii ni kwenda kuchukua faili yoyote ambayo inapatikana katika simu kuituma katika kompyuta. Kuweza kufanya hivyo, nitaingia katika simu yangu, nitaenda katika gallery, nitaenda kutafuta kitu ambacho nitaweza kushare hapa. Kwa sasa nitaingia hapa katika hizi picha zangu hizi, nitaselect hizi picha mbili, nahitaji kutuma hizi picha mbili kwenda katika laptop yangu. Then baada ya kuselect kama hivi, huku juu huku kuna option tatu, kuna hii ya kushare, kuna hii ya kudelete na hivi vidoto vitatu. Nitaklik hii ya kuweza kushare. So itakuja huku chini Bluetooth, tutachagua Bluetooth. Nimeletewa hapa device mbalimbali ambazo zinapatikana, ambazo zipo connected na simu yangu. So utakapofika hapo utarudi katika kompyuta yako ili kuweza kureceive file. Hii kompyuta lazima uweze kureceive file ili file zako ziweze kuingia ndani ya kompyuta yako. Huwezi kutuma moja kwa moja. Kwa ukishafika hapa, njoo katika kompyuta yako, hapa katika setting ya Bluetooth yako, sehemu hii iliyoandikwa view more devices, ingia hapo. Then utaletewa huku setting ya Bluetooth yako imefunguka zaidi. Kwa chini huku utashuka chini kabisa, kumeandikwa send or receive file via Bluetooth. Kliki hapo, itakuja box kama hili la kuweza kupokea files ama kutuma files. Sisi tunahitaji kupokea hii files ambayo inatoka katika simu. Kwa utakuja hapa katika receive files, utakliki hapo, then itakuwa tayari inasubiri kuweza kupokea files ambazo zitakuja. Kwa utarudi katika simu, utaangalia jina la kompyuta yako ambayo unahitaji kushare hizo files kwa sasa ni lipi, ambalo ni hili desktop 40S. Kwa nitakliki hapa, tayari faili zangu mbili zitaingia katika kompyuta yangu na tayari zimeshaingia hizi hapa. Kwa hiyo nita browse kwenda sehemu ya kuzihifadhia hizi faili zangu mbili. Kwa nita browse hapa, nitaweka katika desktop, nitatengeneza folder jipya bora, make new folder, ambalo nitaliita Bluetooth. So folder hili hapa nimehifadhia humu, pasi yangu hii hapa ambayo nimehifadhia hizi faili mbili zilizokuja, lipo katika desktop ndani ya folder la Bluetooth. Nita click finish. Itakuwa tayari nimeshaweza kureceive zile files mbili ambazo ni hizi picha zangu mbili unazoziona katika simu, na tayari nipo nazo katika kompyuta yangu. Nikiingia katika desktop, basi nitaweza kuziona katika lile folder ambalo tumelitengeneza, ambalo tumeliita Bluetooth. Folder lenyewe hili hapa Bluetooth. Nikiingia hapa nakuta picha zangu hizi hapa, tayari nimeweza kupokea kutoka katika simu kuingia katika kompyuta. Sasa tunaenda kutuma files kutoka katika kompyuta kwenda katika simu. Njia ni zile zile, njoo katika setting ya Bluetooth yako, kule katika setting ya Bluetooth, ingia katika view more devices, then shuka chini kabisa, njoo katika hapa send or receive files, kliki hapo. Then njoo katika send files, kliki hapo. Then utaona device yako ambayo unahitaji kufanya nayo kazi kuweza kushare hizo files, utaichagua hapo. Pengine kuna device zaidi ya 3 ambazo zipo connected na kompyuta yako, lakini utachagua ile ambayo unafanya nayo kazi kwa muda huo. Kwa nita kliki hapa katika simu ambayo ni Pixel 3 XL, jina la Bluetooth ya simu yangu ninayotumia hapa. Then nita click next. Nita browse kwenda kutafuta hiyo file ambayo nahitaji kuituma katika simu. Kwa nitaingia mimi katika desktop, then nitaingia katika, cha tuifanye iwe kubwa hii, nitaingia katika sehemu iliyoandikwa pictures, folder hili. Nitachagua pictures ya kuweza kuituma hapa. Picha gani ambayo niitume hapa? Wacha tuitume picha huyo hapa ya mtu ambaye kakamata laptop. Nitaiselect. Baada ya kuiselect hapa, itakuwa selected. Huku chini utakuta kumeandikwa open, utakliki hapo. Then itakuwa tayari picha yangu imewekwa hapa. Nita click next kuweza kuituma.
Kwa hiyo tayari kwenye kompyuta ina send na kwenye simu yangu imekuja notification hapa. Nita click kuweza kupokea, nita accept. Tayari itakuwa inaingia katika simu yangu. Kwa hiyo ina send kutoka katika kompyuta kuipeleka katika simu yangu. Tutaiona hii picha muda sio mrefu itakapofika katika simu yangu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kushare files kutoka katika simu kwenda katika kompyuta na kutoka katika kompyuta na kwenda katika simu. So kuna njia nyingi ambazo leo tumezigusia hizi chache tu, lakini una uwezo wa kupita sehemu mbalimbali ikakurahisishia wewe jinsi ya kuweza kutuma na kupokea hizo files. Tutaweza kuona katika tutorials zinazofuata. Kama utakuwa pamoja na mimi basi utaweza kuona vitu hivyo. Subscribe my YouTube channel, share na wengine waweze kujifunza ili kuweza kurahisisha matumizi ya kutumia kompyuta na simu zetu kwa pamoja. So tayari nimeweza kureceive hapa na nikiingia hapa katika Bluetooth nakuta file imekuwa received, ambayo ni hili jina la picha yetu tulilotuma kutoka katika kompyuta kwenda katika simu. Nikiklik itafunguka. Kwa hiyo hapa ndio picha ambayo tumeipokea kutoka katika kompyuta yetu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kushare. Na sio lazima utakapokuwa connected device yako ya simu na kompyuta yako, sio lazima kupitia huku katika send files. Unapohitaji kureceive kutoka katika simu kuingia katika kompyuta itakubidi uje huku ili uweze kureceive files. Usipo receive basi haitoweza kuja hiyo files, hutoweza kupokea kutoka katika simu kuingia kwenye kompyuta. Lakini unapohitaji kutuma kutoka katika kompyuta kuingia katika simu, haitokuhitaji wewe tena uje katika send files. Una uwezo huku tu katika faili ambayo unahitaji kuituma ukaweza kutuma. Umeona? Ikiwa tu hizo devices zako zipo connected each other, hizo Bluetooth zake. Kwa utakuja katika hilo folder. Sasa hivi baada ya kuja katika hilo folder uta right click katika hiyo sehemu ama hiyo files ambayo unahitaji kuituma. Itakuja context menu kama hii yenye option mbalimbali. Utakuja kwenye show more options, zita show options nyingine hapa nyingi. Utakuja katika send to, then itakuja Bluetooth hapa, uta click, utaipata hapa Bluetooth yako. Itakuja ile device ambayo unahitaji kwenda kuituma hiyo files, ambayo ni hii simu yangu hapa. Nita select then next. Tayari ina send ile file na kwenye simu nimepokea notification. Ta click hapa kuweza kuiaccept hiyo file inokuja, na tayari file yangu inatumwa kutoka katika kompyuta kuingia katika simu. Na natumai utaweza kuitumia hii njia kuweza kushare file zako na itakurahisishia wewe kuweza kufanya hivyo. Sometimes unakuwa huna waya wa USB na kuweza kuconnect simu yako na huo waya, kwa hiyo itakuletea wewe ngumu kidogo kupata file zako ambazo zimo katika simu ama zimo katika kompyuta kuzipata katika simu. Lakini kwa kupitia Bluetooth unaweza kufanya hivyo. Sasa hivi tayari umeshajua file yetu imeshafika hii hapa. Nitaenda kuifungua hii hapa. Ndio ile picha ambayo tumeipokea kutoka katika kompyuta. So kama unavyoiona hii hapa imeingia katika simu na tutaweza kuitumia na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kushare files zako kutoka katika kompyuta kwenda katika simu na kutoka katika simu kwenda katika kompyuta. Na sio picha tu, files zako zozote zile, PDF, document, unaweza kushare kama hivyo, kama tulivyooneshana tulivyotumia hizi picha kuweza kushare kutoka katika device moja kwenda nyingine. Unaweza kufanya nazo hivi njia hizi ambazo tumepita. Natumai umeweza kujifunza kitu. Asante sana. Usiache kulike video yangu kama umeweza kupata idea yoyote ile na umefurahi kile ambacho nimeweza kukufahamisha. Na usikose katika video zinazofuata tutakuja kufahamishana vitu vingine zaidi ili kuwa na uelewa wa kuweza kutumia kompyuta na simu yako vizuri. So asante sana, share na wengine. Tukutane katika video inayofuata.